Odi. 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 Nani, au malizi? Eh? Tunataka kwa zamba na. Ah. Kuja kamba ni. Ah. Na kera bana. Kwanza utumia chochote kila wazee mta mbangaji bana. Ah. Hebu toka bana huko unaona. Bado tu. Ah. Ili kero sasa. Ah. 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 Napiga kama nini? Ah. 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 Afungue. Hada. Salamu hapa, sasa basi. Ambaka kwa tulikapata shida nikakujulisha. Yeah. Kwenda kwa sijo kujiarishia bure mimi hapa. Oh,